Shinde. Buru buru massive. Hello. Kwa nini kesho route 58? Ati route 58. Allah. Ini Pombe ya Brooklyn boys. Ama. Ini 558 G. C69. What is this? What is this? Kana ka fit? Buda, ite iko la odi. Hey, ina si kwa meona ikitimpo light. Matriko ndani ya chupa. Eh, ni safi. Hebu. Eh, msele design hii te hii ndani. Sijuka unaweza check ndani ndio uko na hiyo picha. Msele design hapo unajua kuteka sasa wase. Mhm. Hapo buru ime represent mbaya. Inaweza. Personally mimi ni mtu jean. Na no, nice. Inaweza. Buda 45%. 45%. Eh. 45%. 45. Aman na 45.8. Eh, 45.8. Mm. Hii Javan kwanza hii ni fiti na wala wanaoga na tamaa ya pombe. Eh, kuna pia hii wana keyo. Mpatie, umaliza kama unajiona wewe ni mwanaume ama mwanamke, maliza hiki. Pewa hiyo. Acha tuasome ingredients. Filtered water, neutral spirit, distilled botanicals. Made in a factory that handles allergen, aka groundnuts. Homo isikia pombe iko na njugu. Iti adibasi ukishikisha kuna jaa. Tei na jaba. Mwenyewe si wakajaba wanaweza pende hii tei mbaya. Manze. Jaba nifanya kitu. Islam kwa ma. Alo. Aya, watu wa buru. Inienyo. Hey, Buda Z. Jin iko. Nasikia iko. Chonjo. Jin iko. Buru buru. Tunarom kwa streets. Sisi rinu madu jibi. Yo, se urap ni. Kwa dream ya kutoka kwa block kwa uwe. Kwa dream ya kutoka kwa block. Mi nasikia kwanza niko buru ndani. Tano nane kidogo nimeva mabagi hapo. Unaona kuna ile tei ukikunywa unasikia na kuchoma huko. Bas, exactly. Ah, I told me. Ni smooth. Mi siwezi kunywa hiki. Hii ni dawa. Alafu iko na punch. We? Sabana iko na punch. Hii tei ukanifanyia hivi homa inaisha. Kenya original. Ah. Ah. Ni KO, ni KO. Buda hii tei inasema don't drive or operate machinery. Lakini si pia mdem ni machinery. Sasa usioperate. Na iko na njugu. Private ni inaweza. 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 Watu wa buru, ndio jini ya mtaani.